ashuke. Finance bill must be withdrawn. Nyote. Alafu, hatutaki amendments. Hatutaki amendments. We don't want amendments. Throw that thing away. Throw that damn thing away. Hatutaki. Hatutaki kulipa tax. Hatutaki Ruto. Stop harassing us. Hatutaki ya kura. Rejecting finance bill in totality and we're telling Ruto awache kuwa wananchi kwa kuwanyang'anya chakula, aongeze bei ya sumu, aongeze bei ya nyikamba kujinyonga ndio wananchi wasikufe. We want population, na tunaambia Ruto na wabuga ambao alinunua wengine kwa this business vijana wao. Tukimaliza tunaambia Ruto kwamba aongeze bei ya sumu, aongeze bei ya kamba kujinyonga. Now I don't know if you are going to all to come out so that Ruto knows that we are the people. And this is a revolution that we, that has started. It will go to the end. People power! Wachana wetu lazima wanyeshe. Lazima. Lazima kunyesha ndio raha. Tumechoka. Tumechoka. Ruto ukitaka kuongeza bei ya pad, ongea na Mungu. We shall not tire. Hatutachoka. Tumechoka. Tumechoka.